Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Naitwa Dr. Kaipa, mtaalamu wa viumbe na mimea. Leo natoa somo ya mafuta matakatifu, mafuta ya baraka, mafuta ya upako, mafuta ya majani ya mti wa tini, mafuta ya majani ya mti wa mkuyu, fig leaves oil. Mafuta ndo hayo. Mti ndio unaitwa mkuyu kwa lugha ya Kiswahili, unaitwa mtini kwa lugha ya Kiarabu, kwa Kiebrania unaitwa figs. Huu mti umetajwa ndani ya vitabu vyote vitatu. Kuna kitabu kinaitwa Tanakh cha Majudizi, kuna kitabu kinaitwa Biblia cha Wakristo, kuna kitabu kinaitwa Qur'ani cha Waislamu. Wote wanaamini Abraham ndio baba wa imani, inaitwa Abrahamic religions. Kwa hiyo huu mti umetajwa ndani ya vitabu. Kwa hiyo majani ya mti wa mkuyu, mti wa tini, basi ndio msaada wa kwanza wa Adamu. Alijishonea nguo majani, alijistiri yale majani. Yale majani ni dawa ambayo mitume wa kale, manabii, anakuja watu wacha Mungu wote wa kale, alikuwa anatumia yale majani kwa msaada wa kusaidia magonjwa mbalimbali. Kwa mtu akiumwa zama hizo, kulikuwa hakuna mahospitali, teknolojia hakuna, watu wanaenda kwa nabii, anaenda kwa nabii mtume, anaenda kwa nabii, anaenda kwa kiongozi wa dini wa eneo lile, hasa nakuwa nao mafuta ya majani ya mti wa mkuyu. Kwa hiyo ndio anayatumia yale mafuta kupaka ile sehemu ambayo inauma, kama ni vidonda, kama ni sehemu yoyote ya maumivu ya ndani, kwa sababu ndani ya zamani watu walikuwa hajui kwamba vidonda vya tumbo ndio nini. Hapana, alikuwa anajua tu kwamba mtu anauma. Lakini sasa hivi ukisema vidonda vya tumbo, hata sayansi imegundua ni nini. Na huyo mdudu anaitwaje? Anaitwa Helicobacter pylori, ndo anasaidia H pylori, ndo anasaidia vidonda, anasumbua vidonda vya tumbo, kuharibu ute. Kwa hiyo zama za kale mtu anaumwa hajui ni ugonjwa gani, lakini anaenda kwa nabii, anaenda kwa mtume, nabii au kwa kiongozi wa dini. Basi majani ya mti wa mkuyu, hayo majani mafuta yake ndo alikuwa yanatumika. Baada ya kuja sayansi, watafiti mbalimbali ndo wakagundua sasa, wakafanya utafiti zao, akaona kweli mafuta yapo makundi matatu. Kuna mafuta yanatokana na majani ya mmea wowote, magome ya mmea wowote, mizizi ya mmea wowote, maua ya mmea wowote, au maganda ya tunda lolote. Yakitoka mafuta kule mule yanaitwa mafuta ya dawa, kwa Kiingereza yanaitwa essential oil au aromatic oil. Mafuta yoyote yanatoka kwenye matunda yanayokula mwanadamu, lile tunda au mbegu yake ya ndani, hayo mafuta yanaitwa vegetable oil au cooking oil, mafuta ya kula ambayo ndani yake muna vitamin C, inasaidia ngozi, kupaka ngozi, kula. Mafuta yanatoka kwenye ardhi, yale mafuta ambayo yana carbon ndani yake, yana moto, kwamba ukiwaweka kwenye moto anawaka moto, hawanakuwa ni vilipuzi hatari. Mafuta ya petroli, diesel, mafuta ya taa, mafuta ya gesi, yale yote yanaitwa hydrocarbon oil. Sasa tuje hapa kwenye mafuta matakatifu. Kwa watu wengi anachukua mafuta ya kula, anawaambia wanadamu kwamba hayo mafuta yameombewa dua, yamesomewa kisomo, yashageuka na nguvu za Mwenyezi Mungu zimeingia mule. Ule uongo. Kwa mfano, umetupika maharage, huna mafuta ya kula ya alizeti au mzaituni, mafuta ya kula, unachukua mafuta ya taa au mafuta ya gesi au mafuta ya petroli, unayaombea dua, unayasomea kisomo, ukamiminia mule. Vitamin E haiwezi kupatikana mule, mtu hawezi akala. Kuna gari inatembea na petroli, diesel, inatembea ile gari, ghafla imezima, petroli ameisha, hamna mafuta.
alafu ndani ya gari mna dumu la lita 5 la mafuta ya alizeti. Uwezo ukachukua mafuta yale ukayaombea dua, ukayasomea kisomo, basi ile carbon ikaingia mule, ukamiminia kwenye gari katembee kawaka. Hizo kitu hazipo. Kwa hiyo utafiti wa wataalamu wa sayansi wa sasa hivi na watu wa kale alikuwa wanatumia nini kwenye dawa za asili, basi ilikuwa ni majani ya mti wa tini, kwa sababu ni kundi la mafuta ya dawa. Watu wakiona ana matatizo, anaenda kwa mitume, anaenda kwa manabii, anaenda kwa viongozi wa dini, anachukua yale mafuta anatumia kupaka, kunywa, alafu yana harufu mbaya. Mungu ameumba harufu mbili, harufu nzuri, harufu mbaya. Harufu nzuri burudani, harufu mbaya msaada. Kwa mfano, umetoa ndani ya nyumba, umelala ndani ya nyumba, mna mbu, uwezo kumuomba Mungu mbu kakimbia? Hapana, unatafuta mimea yenye harufu mbaya, kivumbasi, majani ya mwarobaini, mimea mbalimbali ipo kulingana na eneo la watu na mimea iliko kule eneo. Anachoma, anapiga mule. Wengine anachukua madawa ya kisasa, mosquito repellent, au kuna sabuni unajipaka, unaoga tu. Ukioga sabuni, mbu hawezi kung'ata. Ukikusogelea tu harufu mbaya ile mbu nakimbia. Au unapuliza heat, unachoma vidude fulani coil, unachoma zile dumu, unapuliza dumu, basi mbu ule unakimbia. Kwa mfano huu, majini ni viumbe viliumbwa na Mwenyezi Mungu, vipo duniani. Wengine anasema majini mabaya. Majini tu mabaya. Majini mazuri hakuna. Kuna majini mabaya, mazuri yapo, mabaya yapo. Mfano, tafuta kama ni Mkristo. Muislamu hana shida. Kama Mkristo, tafuta historia ya Ahabu, mfalme wa Israeli, ambaye alimuua Neboti kwa sababu ya shamba la ulisi. Alimwambia, nipe hili shamba, lipo karibu na nyumba yangu, nipe shamba mzuri tu ndogo. Akasema, hili shamba la ulisi nimepewa na wazazi wangu, siwezi nikakuuzia. Aliumia Ahabu, hakula, kalala tu. Mkewe akasema, unalia nini? Hili tu. Basi subiri. Basi mkewe akafanya njama za yule Neboti kuuawa. Mungu alikasirika. Kwa Mungu alikasirika, kulikuwa vita kinaitwa Gerard, kunaitwa wapi sasa hivi, kunaitwa Jordan, kunaitwa Gerard Gilead kwa lugha nyingine, Gerard Gilead. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita kule. Kwa hiyo Mungu aliuliza mizimu, nani ataenda akamshawishi Ahabu aende huko akauawe. Mizimu, kila mzimu na semeri, kila mzimu mmoja ukatokea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kulingana na Biblia, mimi nitaenda. Utafanyaje? Nitaingia kwa manabii, watasema uongo. Kwa hiyo nitakuwa muongo kwa manabii wake. Basi mfalme Ahabu alimuita mfalme mwenzio wa Yuda, anaitwa Yehoshafat. Akaja pale, akajikusanya pale, akasema, jamani, tunaenda kwenye vita huko Gileadi, tufanye nini? Manabii hakuna, wapo manabii. Akaitana, akakusanya manabii 400. Kila nabii Zedekia alikuwa ni kiongozi wao, na yeye anasema, basi nendeni tu. Kavaa vitu vya ajabu, nendeni. Yehoshafat alishtuka, hakuna mtu wa Mungu mwingine hapa, nabii ambao anaweza kutusaidia kutuambia ukweli? Akasema, yupo, anaitwa Mikaya, lakini mbaya, mimi namchukia, yeye anatabiri mabaya tu kwangu. Akasema, kamuiteni. Wakati anamuita pale, akafika pale, akamuuliza, wewe tuende kwenye vita huko, naenda kupigana vita, hebu ulizia kwa Mungu. Akasema, nendeni tu. Anaongea, sura ameangalia pembeni. Basi mfalme akasema, tukuapishe mara ngapi? Utaapa mara ngapi ili utaambiwa ukweli? Akasema, nimeona mizimu, Mungu ameikusanya mizimu yote. Mzimu unasema hili, mzimu unasema. Nani ataenda kumshawisha hapa? Basi mzimu mmoja ulijitokeza, ukasema, mimi nitaenda kuingia kwa manabii, watatabiri uongo. Basi ndio Zedekia yule akaenda kumpiga kibao Mikaya
Akasema, we, mimi Mungu amenituma, mimi ni nabii mkubwa. Akampiga kibao. Akasema, basi nendeni. Basi akaenda kumfungia jela. Akasema, mkirudi salama Mungu hajaongea na mimi. Na maanisha mizimu. Soma hiyo story, itafute Ahab, utaipata hiyo story ya Ahab. Isome vizuri kifo cha Ahab kilikuwaje. Kwa mizimu ipo, mabaya, mazuri. Unakuta wengine anafanywana mambo ya ndio watu wanafanya ushirikina kwa sababu ya kutumia mizimu. Wengine anafuga mizimu. Sio kila mchungaji ana mizimu mabaya, hapana, wapo wazuri. Sio kila Muislamu, kila shehe ana majini mabaya na mapepo anafuga majini, hapana. Hizo ni imani mbaya mbovu ambavyo watu wachawi wapo. Mwingine unaweza kumuona hana jini lolote lakini mchawi balaa hatari. Kwa hiyo mafuta yale yanafukuzwa majini mabaya, harufu yake ya ndani. Kwa hiyo ukiyapaka, kama mtu anapiga makelele, ukipaka usoni kidogo tu mapepo anaondoka, hata kama karogwa vipi anaondoka. Changamoto inakuja uongo wa zama hizi, kwamba mtu anachukua mafuta ya kula, Bwana yuko. Mtu anachukua maji, Bwana yuko. Mtu anachukua mafuta yote anakuambia nimeyaombea dua, nimeyasomea kisomo, rukia nini. Ukiuliza mtume gani alifanya hicho kitu? Hamna, ni uongo tu, basi watu wanatafuta hilo. Kwa hiyo mimi nakukaribisha hapa kwa Dr. Kaipa, kwa Mathias Kibaha, mkoa wa Pwani. Fika hapo na matatizo yako, utaeleza, utapata huduma halali ambayo serikali imenisajili kama daktari halali wa asili, ambayo utapata huduma ambayo haina mashaka. Ukiona ile huduma ya uongo, acha. Lakini natumia dawa halali ya mti wa mkuyu pamoja na matunda yake. Asanteni sana.